leo nimekuona. Unanikwepa leo imo. Unasema kweli? Nasema kweli na simu hii hapa niandikie namba yako ya simu. Sema simu yangu ipo nyumbani. Shina sio tatizo? Basi sawa. Kila siku nakutongoza uelewi na kutongoza uelewi. Hey. Sasa nakuhitaji. Hata mimi pia nakuhitaji. Ah bwana wewe. Kweli? Eh, kwa. Eh. Mimi natafuta mke. Mimi mwenyewe natafuta mume kunioa. Basi sawa. Hilo limeisha. Naomba nikupigie jioni nataka kukutana nawe. Kama saa moja moja nitafute. Tutaupiga mwingi. Haina shida wewe tu. Alo. Alo. Mbona nimefika sasa hata sipaelewi hapa nipite wapi? Nipo huko karibu na kwa kibogoyo huko chini, ukusogea sogea kwa chini. Poa, nakuja chapa. Nilikwambiaje? Bebe, sikia hizo iti. Sikia. Uwe kafanyaji? Uwe, nataka ni muuwe. Uwe, nataka ni muuwe. Nataka ni kuuwe, unasemaji. Ngoja basi, bebe. Ameiba? Ngoja nini? Afadhali angeiba, nikejua ameiba. Uwe, amenitongoza kama vonitongoza wewe. Na shika simu yako na kutoa wanawake wawili. Anataka achizie moyo wangu. Kwanza bebe, nae simu yako nione. Simu yangu nini? Anani. Wee, mtulie,